dawa yaliletwa, yamesafirishwa maeneo mbali, lakini kuna upungufu fulani, kwa sababu hatua ambayo tunaenda kuchukua sasa na mtego wa panya ushika waliomo na wasiokuwemo. Sasa ni muhimu wanaohusika, kila mtu abebe msalaba wake, awajibike maeneo yake ya kazi, ili watu wetu wa Bungoma wasifariki ama kuumia kwa sababu ya utepetevu wa kazi. Jambo lingine ambalo limedhihirika na niliona kule Webuye, hali ya uchumi ni mbaya, wengi wanashindwa kugharamia matibabu. Ni sawa, serikali kule Nairobi inafutilia madeni ya wale ambao wameshindwa kulipa madeni ya KRA. Kaunti za Bungoma zinafutilia madeni ya wale ambao wameshindwa kulipa gharama za ardhi za mapuloti hapa Bungoma. Ni sawa. Lakini kile tumezungumza hapa pia ni kwamba kama bunge la kaunti ya Bungoma, lazima tutunge sheria tuhakikishe wale maskini hohehahe ambao wameshikwa katika hospitali zetu zaidi ya miezi miwili mitatu, lazima tuwaonee huruma, lazima tuwaonee kafara, tuhakikishe kwamba kuna mbinu zinazostahiki ziwekwe ili wao pia mzigo wa gharama upunguzwe. Kaunti ya Nairobi, Mheshimiwa Sakaja alifutilia mbali madeni ya wagonjwa waliofungwa kule ndani. Sasa hawa wenzangu na mimi tunasema tutamuomba Mheshimiwa Governor na waziri wake tuangazie hawa watu, iwapo inawezekana na kuna pesa wasamehewe, hospitali zetu ziwe wazi ili nafasi ipatikane ya watu wengine kufurahia matibabu na huduma za afya katika kaunti ya Bungoma. Jambo la mwisho, tumesema tutafuata dawa. Kandarasi inapopeanwa tutamulika. Anayepokea dawa hizo katika hospitali hizi tutamulika. Zinapoenda katika zahanati kule mashinani katika wadi, tumekubaliana na MCS watafuata. Tutahakikisha kwamba shilingi ya mtu wa Bungoma katika sekta ya afya inafika kwa mtu ambaye anatakikana. Na mwisho, kile serikali inatunga ni sheria za UHC, CHVs na kadhalika. Tumeomba serikali ihakikishe ya county wale CHVs jinsi tulikubaliana waanze kulipwa wakati unaostahili. Wale casuals ambao wako, kuna wale ambao pesa zimechelewa, walipwe mshahara wao mapema, ili kikosi chote cha huduma ya afya wawe wacheshi, wawe na furaha, watibu watu wetu na Bungoma isonge mbele. Hayo ndio yale tumezungumza kwa sasa, na komiti hii kutoka wiki lijalo tumekubaliana wanaenda kupiga msasa sekta ya afya kutoka chini mpaka juu. Kila mtu atakuja ajieleze, wahakiki maneno yake, waandike, watie kwenye msasa. Ripoti ambayo wataniletea katika Senate nitasimama nayo na kusukuma ili mtu wa Bungoma apate kipato chake, afurahie huduma za Bungoma na Bungoma isonge mbele. Kwa hayo mengi, nawashukuru wanahabari. Ya. Uliza swali.